your destiny. Nikakwambia kwamba your destiny ilikuwa Mungu aliandaa even before you were born. Na ndipose tukasoma, I think tulisoma in the book of Galatians, tukaona ya kwamba Paul, tusome, tuliona ya kwamba Paul anasema ya kwamba Mungu alimchagua ama alimuita as an apostle even before he was born. Galatians chapter 1 verses 15 and 16. Biblia inasema lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni. Sikiliza. Paul anasema kwamba imagine ya kwamba huyu ni yule mtu ambaye alikuwa persecutor of the church. Lakini kumbe si kwamba ni baada ya Mungu kumuita ndiye ambao alimuita. Alimuita even before. Atoke katika tumbo la mama yake. Usisahau Jeremiah bila ambavyo anavyosema. Anasema kwamba nilikujua hata kabla haujatuungika kwenye tumbo la mama yako. Na hata kabla utoke kwenye tumbo la mama yako, nikakutakasa ili ukapate kuwa nabii wa mataifa. Hapo ndipo ambapo Paul anasema kwamba Mungu alimuita ama alimutenga akiwa katika tumbo la mama yake. Kwa hiyo mpendwa, it doesn't matter what you are going through today. You are separated. Wewe uliitwa. Hallelujah. Imagine ya kwamba Paul was persecuting the church and at the same time he was called to be an apostle. Praise the name of the Lord. Hata wewe wakati ambapo ulikuwa na mangamanga hata kule kwa mitaa, ulikuwa unafanya kila aina ya dhambi ya usinzi, lakini bado Mungu alikuwa amekutenga. And that's why I told you there is nobody who God brought in this world for nothing. Ham atiburi, atiwe ni bastard. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni mawazo na mdhana za wanadamu, kwa sababu kuna ile mipangilio ambayo watu walikuwa wamepanga divi ambavyo utakavyosaliwa, vile walikuwa wamepanga kwamba hakuna mtu ambaye hata angelitaka kusaliwa kwa jamii maskini. Lakini hayo yote yanakuanga katika mipango ya Mungu. You can imagine ya kwamba Ibrahimu alisaliwa na mtu ambaye alikuwa akitumikia miungu mingine. Tulisoma tukaona ya kwamba baba yake Ibrahimu ambao anaitwa Tera, yeye ndiye alikuwa kuhani wa miungu mingine kule ngambo ya mto. Lakini huyu mtu ambaye amesaliwa kwenye jamii ambaye wanaabudu miungu mingine, huyu mtu ndiye ambaye Mungu alimchagua. Ni kwa sababu alimuona, I mean ya kwamba even before he existed, hata kabla mama yake na baba yake hawajapanga ili waweze kumleta duniani, Mungu tayari alikuwa amejua ya kwamba kuna mtu kama wewe ambao utakaye kuja, na akajua ya kwamba utapita hivi na hivi, lakini mwishowe lazima utatimiza ndoto zako. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambao tuliona ya kwamba kasi ya shetani, tuliona in the book of John chapter 10 verse 10 ya kwamba kasi ya shetani ni kuja kuiba, kuua, kuharibu na kuangamiza. Praise the name of the Lord. Kwa sababu tuliona in the book of James chapter 1 tukaona ya kwamba Mungu huwa anatoa every good gift comes from the Lord. Kwa hivyo wewe ulikuwa zawadi nzuri kutoka kwa Mungu, lakini shetani akaiba kwanza, akaidivert. You remember tulisoma kile kitabu cha First Chronicles chapter 4 verses 9, habari za Jabesh. Tukaona habari za Jabesh ya kwamba jinsi ambavyo mama yake alimuita jina ni kwa sababu ya ule uchungu ambao alipitia. Tukaona ya kwamba kumbe even people who are close to you, even people who are trusted in your life can even be used to change your destiny. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ni mama ya mtu, na yeye ndiye ambaye anaiba destiny ya mtoto wake na anamuita Yabeshi. Maana yake uchungu ni kwa sababu alimpitisha kwenye uchungu. Na hivyo ndivyo ambavyo nakuta kwamba, nikaseme kwamba that's why many people are passing through hell
Si kwa sababu ya kupenda kwao. Si kwa sababu Mungu aliwaumba wateseke. Lakini ni kwa sababu somebody somewhere ali hijack ama alibadilika. I mean alibadilisha. Tukaona kile kitabu cha in the book of Mhubiri. Tulisoma kwenye kitabu cha Mhubiri. Pastor, you can read it for us. Mhubiri 10. I think tulisoma Mhubiri 10 kuanzia mstari wake wa 5. Tukaona ya kwamba jinsi ambavyo Mhubiri anasema ya kwamba kuna janga ambao ameona duniani ambao ni kama uovu. Hebu tusomewe Mhubiri. Kwa wale ambao ni wazungu ni Ecclesiastics. Wanaswe sana. Kwa hivyo usitafute Mhubiri kwa kizungu. Haleluya. Utapata. Maana unasikia Mhubiri uanze kutafuta pasta. Hakuna pasta kwa Biblia. Ecclesiastes. Chapter 10 verses 5. Read for us. Biblia inasema liko ba lililo liona chini ya jua. Kuna ba. Huyo ni Mhubiri anasema kuna ba ambao niliona chini ya jua. Nalo ni kama kosa. Nalo ni kama kosa. Litokalo kwake yeye atawalaye. Ambalo linatoka kwake yeye anayetawala. Ya kuwa upumbavu huweka mahali pa juu sana. Ya kuwa wapumbavu wanakaa mahali pa juu sana. Nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Nao wakwasi wanakaa mahali pa chini. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Amnasema nimeona watumwa. Watumwa are servants. Wakiwa wanapanda farasi. Hallelujah. Farasi ilikuwa zinatumika na wafalme. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini hapa Mhubiri anasema kwamba nimeona ovu duniani. Ya kwamba badala ya wafalme kuwa juu ya farasi, ni watumwa ndio ambao wako juu ya sile farasi. Farasi ilikuwa ni kama vile ambavyo magari ya kisasa yale mnaita Lamborghini, yale mnaita ma V8, ma Range Rover. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Anasema kwamba nimeona watumwa ndio ambao wanapeleka ma V8 na ili hali mabwana zao wanatembea kwa miguu. Jina la Bwana litukuzwe. Na hivyo ndivyo ambavyo inavyofanyika. Ya kwamba destiny za watu wengi zimebadilishwa. Wewe ambao unastahili kuwa kwa una drive your own car. You can imagine that imebadilishwa. Wewe ndio uko barabarani unaomba ma lift. Na ile gari ambayo unaomba lift inastahili kuwa yako. Hata saa zingine wanapitia hapo tu kusudi. Wanapiga maji. Unasema shaitani shindwa. Shaitani shindwa nani? Hiyo ndio kitu ambacho Mhubiri aliona. Ya kwamba watumwa wanaendesha magari. Wanakaa kwa magorofa. Na ili hali wale ambao their bosses they are staying in low places. They are staying. Yani wanaishi maisha ya chini. Maisha ya omba omba. Wapendwa, lazima tukapate kumpinga shetani. Maana Biblia inasema kwamba tumpinge shetani, atatoroka. Tumkaribie Mungu, naye Mungu atatukaribia na kutukumbatia. Jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Mhubiri anaendelea kusema. Na wakuu wakienda kwa miguu. Na wakuu wakienda kwa miguu. Juu ya nchi kama watumwa. Juu ya nchi kama watumwa. Yani baraka za watu, destiny za watu zimebadilishwa. Praise the name of the Lord. Tutainuka kama Jabeshi. Jabeshi aliinuka akasema hapana, Mungu isipatikane kwangu, ya kwamba lazima nikaweze kurejeshewa. Leo tunaenda kuinuka na tunaenda kumwambia Mungu ya kwamba lazima nitatembea kwenye destiny yangu. Andui hataiba destiny yangu. Oh my goodness.
Maana destiny yetu, it was assured when we were born. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. The moment you are born, your destiny was assured. Praise the name of the Lord. Lakini shetani akaja akaiba. Akakupeleka kwa machanga. Akakupeleka kwa umalaya. Akakupeleka kwa kuhangaika. But that was not the will of God. Na niposa maandiko nasema kwamba tutafute mapenzi ya Mungu tukaweze kuyatenda. Praise the name of the Lord. Wala Yesu asifiwe. Pale nyumbani. Nawezi kawa ya kwamba yale maisha ambao naishi sio maisha yako. Kuna mtu ambaye anaishi maisha yako. Sai kuna watu ambao I can tell you for sure. Kuna watu ambao pale nyumbani hata pengine unanisikiliza. Kuna umesoma lakini wewe yale masomo hayakusaidi. Kuna mtu somewhere ambaye anakulia yale masomo yako. Ile certificate yako. Kumbe wewe ni kibuli ambacho ni kivuli ambacho uko nacho lakini the real certificate it is somebody else working with it. Kuna mtu ambaye anafanya kazi nayo and he is honey. Whereas hata pengine za zingine hata unamwambianga ndugu yangu saidia. Na kumbe anakusaidia na ni wewe ndio unasaidia kuwa unamsaidia. God is going to reverse in the name of Jesus Christ. I say God is going to reverse in the name of Jesus Christ. Destiny yako lazima ikapate kurudishwa katika jina la Yesu Kristo. Niposa tuka kwa wale ambao waliokuweko maandiko nasema kwamba katika ibada ya asubuhi Yesu akasema wakati mtakapojua ukweli, ukweli utakuweka uhuru. The truth which you don't know, it will never help you. How can you say vile nimesema? Ukweli ambao haujui hauwezi ukakusaidia. Ni ukweli ambao unajua na uweze kupasiu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Daudi waliporudi walipotoka vitani, maandiko nasema ya kwamba yes they defeated the enemy, lakini kumbe adui waliwasumbuka, wakaja wakachukua mali zao, wakachukua wake zao na watoto wao, na kisha wakachoma miji yao. Biblia inasema kwamba men started crying. Na hujawaona kitu kibaya kama mwanaume akilia? Mwanaume akilia anakuanga sura mbaya. Tafadhali wadada. Lakini mwanaume sisi tumeumbwaje? Halisi ya kwamba wewe unalia hapa kwa sababu ya Mungu. Lakini kama unalia tu kwa sababu mke wako ameenda, hata kwa sababu umefutwa kazi, wanakuanga sura mbaya. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko yanasema kwamba walilia mpaka sauti zao sikataka kupotea. Lakini maandiko yanasema kwamba Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Akaitisha naibera. Ndio nasema unless kama unalia kwenye uweponi mwa Mungu. Praise the name of the Lord. Maana kuna hiyo grace ambayo inakufunika. Kuna grace ambayo inakufunika. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama unatufuatilia vizuri pale kwa mtandao kuna shida yote tuambie. If there is any problem just tuandie tuambie ili tuweze kurekebisha na Mungu atatenda. Maana nasema anayo mawazo mema ambayo anatuwazia. Niko nasema kwamba wanaume wakalia mpaka sauti zao sikapotea. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Maana walibadilishiwa, walikuja na ushindi. Wakisema vile tumeua, wakisema vile tumeshinda, kumbe waliwasumbua kuharibu na kuangamiza. Lakini Yesu anasema nilikuja ili mkapate kuwa na uzima, tena mkapate kuwa nao tele tele. Mungu ana mipango mizuri, Mungu ana mawazo mema ambao anatuwazia, na tunaenda kushinda katika jina la Yesu Kristo. Kama tutasimama imara, tunaenda kuona wokovu wa Bwana. Maana Mungu ile mipango ambaye alianzisha katika maisha yetu anasema lazima ataikamilisha. Praise the name of the Lord. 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 Maana Mungu hakutuacha ili tuende peke yetu, maana he is taking us somewhere. Mungu anatupeleka mahali. Wacha tusome kile kitabu cha Exodus chapter 23.
We are heading somewhere in the name of Jesus Christ. Even in this time of pandemic of COVID-19, we are going to be overcomers. Tutashinda. Nimekuja nikwambia hautakufa utaishi. Nimekuja nikwambia kwamba corona haitakuua, utashinda, maana yeye aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye kinyume chetu. Corona, this is a demonic. It want to kill just now many people. Niliona juice wametangaza wakasema kwamba we have lost the first doctor of this pandemic. A very young, energetic. Hametuacha. Mtu ambaye angeokoa maisha watu wengi. Lakini shetani, maana aliona dream ya ule mtoto. He has killed. Hautakufa. Utaishi. Shetani always comes like a lion. He is not the real lion. He want to make you panic. Anataka akufanya kwamba utishike. Ndio uone kama it is the end of the road. It is not the end of the world. We are going to live. We are going to testify the goodness of the Lord. In the name of Jesus Christ. Nimesema kwamba let's read in the book of Exodus chapter 23 verses 20. Nimesema we are not alone. And we must reach to our destiny in Jesus' name. Tazama mimi na mtuma malaika aende mbele yako. Huyu ni Mungu anaongea. Anasema ya kwamba, tazama nina mtuma malaika aende mbele yako. Auendi peke yako mpendwa. Katika safari hii, auendi peke yako. God has sent an angel to go ahead of you. Na niposo unaona ya kwamba, hata wakati ambapo Mungu alipo mtokea Gideon. Kwenye kile kitabu cha Judges chapter 6. Utaona ya kwamba Mungu alimtuma malaika wake. Na akamkuta Gideoni akiwa anapepeta ngano ili akapate kwenda kuokoa wana wa Israeli. Na maandiko nasema ya kwamba Gideoni anamwambia, ewe shujaa. Gideoni anashindwa, huyu anaongelea nini? Aone mimi hapa nikujificha, najificha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana alijiona kuwa yeye ni maskini. Alijiona ile familia amesaliwa. It doesn't matter where you are born. It doesn't matter even the standard of your education. Mungu ana mipango mizuri na maisha yako. Na anayo mawazo mema ambao anakuwazia. Anasema si mabaya, bali ni mawazo ya amani siku za usoni. Praise the name of the Lord. Maandiko nasema ya kwamba namtuma malaika wangu ili aende mbele yako. Each and every one of us, God has sent an angel to go ahead of you. Angel, yule ambaye atakaenda akitengeneza njia. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye atakuwa akienda akitengeneza njia. Na niposa Mungu akasema, Musa akaambia Mungu, kama uendi nasi, utuambie, usitutoe hapa. Maana Musa alijua ya kwamba kwa effort yake ataweza, kwa nguvu zake ataweza, kwa elimu yake ataweza. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. But with the help of God, you will reach to your destiny. You will attain your dreams in the name of Jesus Christ. COVID-19, haiwezi kazuia ndoto zako. Haiwezi kazuia ili usifike katika destiny yako. Unaenda kufika katika jina la Yesu Kristo. With the COVID or without COVID, lazima ukapate kutimiza ndoto zako katika jina la Yesu. Akasema, ninamtuma malaika wangu aende mbele zako. Ili akulinde njiani. Ili akapate kukulinda njiani. So that God to protect you. Maana kuna maandui. Na niposa Yesu akasema, ni wale watakao simama mpaka mwisho ndio ambao watakaoridhi ufalme. Ufalme hauridhiwi na watu hoi hoi. Hallelujah. Ufalme wa Mungu, destiny, huwa astimizwi na watu hoi hoi.
watu ambao hawana maono, watu ambao hawana mwelekeo. Biblia nasema kwamba, Biblia nasema ya kwamba, where there is no vision, people perish. Kwa hivyo, lazima ukapate kuwa focused in your vision. Praise the name of the Lord. Ili akapate kuwalinda njiani, utalindwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema utalindwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa ndoa yako Mungu atakulinda. Kwa watoto wako Mungu atawalinda. Kwa biashara Mungu atawalinda. Kule kwa katika safari zenu Mungu atawalinda. Na mtaenda kufika kwenye destiny zenu safely. Hallelujah. Hallelujah. Ehe. Na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengeneza. Praise the name of the Lord. Si pale ambapo umejiandalia, si pale ambapo umejitakia, lakini ni pale Mungu mwenyewe amekuandalia. Maana he has ordained a good place for you. Yani ameandaa makao yetu, ametuandalia. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo mguu wako hautasongeshwa. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hautasongeshwa. Unaenda kufika katika hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Either the devil like it or not, unaenda kufika katika hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Jitunzeni mbele yake. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Mungu anasema tukapate kujitunza mbele ya ule malaika, maana it is the angel of the Lord. Hallelujah. It is the Holy Spirit. Wakati Yesu alipokuwa anaondoka anasema kwamba siwaachi kama yatima, lakini nitawaachilisha. So huyo msaidizi, it is the Holy Spirit who guides you, who informs you. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia kwamba kuna wakati moja, na ndio maana we are supposed to be very sensitive in the spiritual realm. Jina la Bwana litukuzwe. Ninakumbuka miaka ya nyuma nikiwa kule Mombasa, tulikuwa na crusade. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa na crusade na tukawa tulikuwa tunatumia matatu, na tukaingia kwa matatu moja, alafu tukaanza kubishana na ule conductor. Kisirani tu from nowhere. Niposa maandiko nasema kwamba msije mkamtie kisirani. Tukaanza tu kubishana. Nikaambia wale wachungaji tuliokuwa na wao, mimi naona tushuke tu, tuacha tungoje na gari ya pili, tuende nayo. Wengine wakajaribu kusema kwamba tutachelewa. Nikasema basi nyinyi mtangulieni tu, maana roho yangu imekosa amani. Na nikashuka. Kumbe niliposhuka na wao wakafeel, na wakashuka pamoja na mimi. Hatukujua kumbe kwa ile gari kulikuwa na Asha moja alikuwa ndani. Na yeye akasema mimi sitashuka na mapasta kwa sababu sisi lazima tufike kule kwanza, tuanze kushikana mikono na tutakase kile kiwanja tujipange. Yeye akabaki kwa ile gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ile gari ikajaa ikaondoka, tukaingia gari ya pili. Haikukaa muda na yeye ikajaa. Tukafuata. Tulipofika Maseras. Bwana asifiwe sana. Tulipofika Maseras, kwa wale watu ambao wametoka Kusi, Maseras hiyo barabara yake iko zigzag. Bwana asifiwe sana. Hapo kulikuwa makona mingi na huko ni mteremko. Kumbe ile gari ilienda ika lose control na ikavingirika. Ikaua watu kadhaa. Sasa sisi tukipita tumeona gari inasaidiwa. Tunaona watu wanasaidiwa kutoka kwa matatu. Hatukujua ya kwamba ni ile matatu zilitoka. We didn't know. Hatukujua. Sisi tukaproceed. Tukaenda kwa crusade, ilikuwa Mariakani. Tukafanya crusade. The following day, kumbe yule sister ambaye alibaki kwa ile gari aliumia. Lakini by grace of God ya kwamba aliokolewa na neema tu ya Mungu. Lakini usiku wa kulala ni uchungu ule ambao alikuwa anasikia.
Sasa akakuja ndiye akawa ananiambia ya kwamba pastor, wakati mlipotoka kwa ile gari, mimi nilisikia ndani yangu nitoke na nyinyi, lakini nikaona ya kwamba kwa sababu ni Asha, wacha nitangulie, maana wengine nitakuta ya kwamba kama wamesha shikana mikono wameomba. Na sheria ilikuwa ni kwamba ukikuta wengine wamesha shikana mikono na wameomba, wewe siku hiyo hutahudumu, maana lazima ukapate kuwa pamoja na wengine. So akaniambia kwamba nikaona ya kwamba wacha niende nika. Kumbe tulipofika hapo, ndio gari yetu ikarol, watu wengi wakakufa. Hata mimi watu ndio walikuwa nasaidia, maana nilikuwa nilikaa ni kama nimechanganyikiwa. Amehag handbag yake na anauliza handbag yangu iko wapi? Ananiambia tuliruka watu, tukishuka maiti. Akasema nilikuwa nauliza handbag yangu iko wapi? Watu wanasema handbag yako sio hiyo hapo. Nilipoekelea ule dada mikono, mapepo ikalipuka ndani yake, ikasema hiyo damu tulijaribu kuionja lakini ni moto. Tulijaribu kuonja hiyo damu lakini ni moto. Kumbe malaika wa Bwana akiwa amekukaribia, hata majani ikiwekwa mbele yako haitakuwa na uwezo juu yako, maana malaika wa Bwana, the angel of the Lord has protected you. Praise the name of the Lord. Wakasema tulijaribu kuonja damu, maana tulikuwa tunawatafuta, lakini hivi silani mukaturuka. Tulijaribu kuonja hii ni moto, kumbe damu ya watakatifu ni moto. Niko na habari njema ni kuambia ya kwamba hakuna chochote kitakayeweza kuzuia destiny yako. Unaenda kufika katika destiny yako, either the devil like it or not. Unaenda kufika katika destiny yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaenda kukupigania, Mungu anaenda kukushindania pale nyumbani. Shetani anajaribu kubadilisha destiny yako, lakini Mungu tayari, maana ametuma malaika wake ili akapate kukulinda. Unaenda kuona ushindi wa Mungu, unaenda kuona utoshelezi wa Mungu, unaenda kuona ukombozi wa Jehova. Hawatakuwa, hautakufa. COVID-19 haitakuwa. Unaenda kusimama imara na kushuhudia matendo makuu ya Mungu, maana yeye Mungu ambaye alianza kazi nzuri katika maisha yako anasema lazima ataikamilisha. Na unaenda kuona ushindi wa Mungu. Soma hiyo mwisho kabla sijamaliza na watu wa mtandao. Verses 21, lazima jitunzeni mbele yake. Jitunzeni mbele yake. Muisikie sauti yake. Mukapate kusikiliza sauti yake. Ni maana nakwambia ni vizuri ukapate kuwa sensitive katika ulimwengu wa kiroho. Kama tuko siku tii, hiyo sauti ningesema hapana, masaa imeenda sana, masaa iende ama isiende. Ni vizuri kuwa sensitive kusikiliza roho wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Maana anasema jitunzeni mbele yake, msije mkamtie kisirani, maana hata wasamee. Bwana Yesu asiwe sana. Yesu akasema ya kwamba yule atakayemkwaza mwana na hata baba atasamehewa, lakini atakayemkwaza Roho Mtakatifu huyu atasamehewa. Jina la Bwana litukuzwe. Ni vizuri kujitunza ili tukapate kuwa kusikiliza maonyo ya Roho Mtakatifu na jinsi ambavyo anavyotufundisha, ili tukaweze kufika katika destiny yetu. Na Mungu anaenda kutuonekania, Mungu anaenda kutufikisha kwenye malengo na makusudi. Nataka niombe na mtu pale nyumbani, popote pale ambapo uko hujaokoka, nataka ukapate kurudia ili ombe nyuma yangu, maana kila kitu Mungu anakuanga na sababu. All things according to Romans chapter 8 anasema kwamba all things work together for good for them those who love the Lord. Mungu ana mipango mizuri, Mungu ana mawazo mema, even those who are sick. I'm going to pray for you, but first of all I want to pray for those who want to give their life to Jesus, and God is going to deliver you in the name of Jesus Christ. Hujaokoka, rudia haya maombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakupenda, unisamehe dhambi na makosa, kayaandike majina yangu kwa kitabu cha uzima wa milele, ukayaondoe kutoa kile kitabu cha hukumu. Kutoka leo nimeokoka. Yesu unitawale. Asante Bwana Yesu kwa kunifanya mwana katika ufalme wako. Wacha Roho wako Mtakatifu akapate kuniongoza, akapate kunifundisha, nami nitasikiliza mafundisho na maonyo yake, ili ukaniwezeshe kufika kwenye hatima yangu, katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu tumeomba na kuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu, ninawafunika wasikilizaji wangu na watazamaji popote pale ambao baba wanatusasama katika mitandao hii. Baba Mungu, ukawabariki, ukawalinde, kawaponye, kawainue kutoka kiwango kingine, majina yao yakaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Wewe ni mgonjwa, gusa mahali panauma katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza uponyaji wa high blood pressure, low blood pressure, diabetica. Ninakukemea ibilisi, au nasemu wala una mamlaka, hata wewe kiruza COVID-19, au nasemu wewe ambao umegurumia dunia nzima, ninakuja kinyume chako kwa jina la Bwana wa majeshi, jina lilo juu ya majina yote, katika jina la Yesu Kristo, na kutangazia uponyaji, na kutangazia uponyaji, ukombozi na afya nzuri katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki, Bwana akulinde, tutaonekana ailimini, tutaendelea kwa kipindi kingine masaa kama haya. You can share, you can like, and even you can write for us. Unaweza hata ukanipigia simu yangu, itawekwa hapo chini, unaweza ukanicontact na tutakuwa tukiwasiliana either kwa mtandao ama kwa email address, pia utawekewa hapo. Na Mungu wa amani akubariki, akulinde, akutende makuu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu akulinde, tukutane siku nyingine masaa kama hayo. God bless you, remain blessed in Jesus' name. Amen.